Mwaka uliopita kulikuwa na story ya DJ Mo ambayo ilitrend sana baada ya ambayo ilikuwa exposed kwamba alikuwa na uhusiano na dada fulani ambaye alikuwa anaitwa Margaret. Baada ya hiyo story ambayo blogger Edgar Obare aliexpose, nadhani ilipelekea DJ Mo kuachishwa kazi pale Nation ambapo alikuwa na show ambayo inaitwa Crossover, na ni story ambayo sio kila mtu ambaye alikuja kuifahamu. Lakini sasa siku ya leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021, NTV wameweza kumfahamu wazi kwamba DJ Mo aliweza kuachishwa kazi kwa kile ambacho kilichotokea, na akaweza kuwa replaced na DJ Son ambaye siku ya leo ndiye alikuwa live katika Crossover 101. Lakini nakumbuka kabla ya hapo kuna vijana wake ambao anaitwa DJ Ray na MC Fullstop ambao ndio walikuwa katika ile show. Baada ya DJ Mo kuondoka, lazima basi show ingeendelea, na basi wao ndio walikuwa pale wakimshikilia. Lakini ni wazi kwamba sasa hivi ameweza kutoa wazi kwamba aliweza kuachishwa kazi na mambo yako vile yalivyo sasa hivi. Ni jambo la kuhuzunisha kidogo, kwa sababu DJ Mo amekuwa kama mfano sana kwa wasanii wengi ama DJ wengi nchini Kenya. So ni jambo la kuhuzunisha kabisa kuonekana kwamba role model wa wengi ameweza kuachishwa kazi kwa scandals ambazo si za kufurahisha. Ni jambo la kuhuzunisha, na pia mimi pia majoke MJK limenizunisha kidogo. Wewe unadhani labda ni vizuri kulingana na scandal ambayo ilitokea mwaka uliopita sasa, ambayo kwa sababu unakumbuka ilikuwa inasemekana kwamba DJ Mo alicheat, na picha nyingi sana zikasambaa kwenye mitandao, zingine DJ Mo akiwa uchi akiwa kwenye hoteli na yule dada ambaye anaitwa Margaret. And by the way, yule dada niliona siku hizi pale Instagram akiwafunza watu styles za kufanya mapenzi. Kwa hiyo yule dada na blogger Edgar Obare ndio aliweza kuexpose ile story, na kwa kweli ni pigo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia yeye ni brand kubwa na ameachishwa kazi kwa sababu ya tabia kama hizo. Inakuwa sio poa, na inakuwa pia sio mfano mzuri kwa watu wengine, kwa sababu yeye ni mmoja wa DJs ambao wamekuwa pale juu kwa muda mrefu, na kitu kama hicho kikitokea inakuwa sio poa kwa DJ mkubwa kama yeye. Sio kweli, si mfano mzuri kabisa, na si tuna okay, hatuna budi majoka ila lakini mimi kitu naweza sema ni kwamba DJ Mo imekuwa pia mfano mzuri na mfano mbaya, kwa sababu pia anajaribu kufanya kitu kama hicho, pia kitu kama atahofia kwamba kitu kama hiki kinaweza mfanyikia, au sio? Yeah, kwa sababu yeye ni brand kubwa na kuna kampuni ambazo anafanya nazo kazi kuwafanyia advertisement, na kitu kama hiki ni pigo kubwa wake. Sasa Wakenya wengi wamejitokeza na wakawa wanatoa maoni kwenye comments. Nikianza na hii comment ya mamake Muihaki ambaye alisema he will bounce back, God is forgiving. Okay, mwingine anasema good move, you can't be preaching water and taking konyagi heavily. Okay, mwingine anaitwa Omukaka anasema he will be back when Ruto becomes the president. Sasa Wakenya wengi wanaichukulia sana mzaha, but anyway ndivyo mambo yalivyo, na basi ni wazi kwamba DJ Mo hayupo kazi tena pale NTV, na ni wazi kwamba aliachishwa kazi mwaka uliopita baada ya scandal ambayo iliweza kutokea. Tuambie umechukulia vipi swala hilo hapa kwenye sehemu ya comment section, lakini kikubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.